unaitwaje? Stephanie. Stephanie, so naweza kapita Hefani. Kuna ni stud. Yeah, kwani ulimi. Mistake coming, boy. Mbona basi kuna mandevu? Ah, see, so I can be devil you. Devil you. Ai, nini unataka? My digits zako. Digits za? Si zako. Ai, pana. Mimi my studs I can't deal. Do. Huh? Deal do. No?